na huyo deputy president hakupewa kiti kwa bahati mbaya. Ilikuwa kuna watu wengi wanatafuta, lakini kama vile Daudi alichaguliwa, hivyo hivyo Rigathi atakuwa ndio deputy president. Tuliona hapo na ujuzi, hapo na uwezo, hapo na maarifa, na ndio mtu anaweza kuweka watu pamoja. Mtu yeyote ambaye anakiuka uchaguzi ambaye ilifanyika kukosea deputy president heshima, anakosea wale watu walimchagua heshima. Na tunasema saa hii ni wakati ya kufanya kazi. Tengeneza mabarabara, tengeneza mambo ya ukulima. Once we do all those things, we have a country that is set to go ahead. Hawa watu wanazungumza outside kujaribu kuongelesha Rigathi. Rigathi yako tayari kwa kazi yake. Na kazi yake moja ni kuunganisha watu. Na kuunganisha watu lazima uanzie mahali unatoka. Rigathi atasimamia watu wake bila kuogopa. Kama vile alisema pombe ni mbaya na inaua ile mbaya, hivyo hivyo deputy president will stand his ground.